CK Music Promos that exclusive. It's a boy, bad boy. She's capable of that. Rmgc, the survivors. Cashman Records. Efe toa di tefe toa batuari chinja. Mwitu jaja toa papata pena pam. Adi weki na mapepo yesu apam. Efi lenga pale bako chinja pam. Pantumula ifi yesu ama palo ni diva. Na fe vani diva. Tatuiva podia toa kwati shafi. Ande kweva fedia. Tekwesha kupingula pwa pam.